this roundabout, you will declare it a protected roundabout. Because hapa ndio jamii ya Bagusi wanachukua msimamo na kukaribisha wageni ama wengine kwa katalia mbaya. Lakini mimi najihisi kwamba leo ni Mungu amepanga tuwe hapa na ndugu yetu mdogo, ndugu yangu mdogo huyu, His Excellency Governor Simba Arati. Na nitazungumza juu yake mwishowe. Kwanza mambo mawili. Ushuru. Ushuru, hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea kwa kuharibu yale, yule goose, yule bata, yule anaezaa yale mayai, wanasema the geese or the goose that lays the golden heart. Mtu yeyote Kenya hii ambaye analipa mshahara atakuwa kitakiwa in the next few days alipe kodi 1.5%, apende asipende. Na hata kina mama mboga, vijana boda boda, watajumlisha mapato yako na mkulima analipa ushuru kwa kiwango cha 5%. Na ndivyo mmesikia watu wa Mlima Kenya kule ambao wanakusa avocado na mimea mingine wamekataa. Wanasema wako tayari hata kwa maandamano. Wanasema wao walidanganywa. Lakini Kisii ndio shabik, ndio number one kwa maandamano Kenya. Mjipigie wako. Ninyi mliibuka number moja. Thanks to the leadership of Governor Simba Arati, ambaye haogopi. Hata kule Nairobi tulikuwa tunasema jameni, si Simba Arati apatiwe 1 week aje atusaidie Nairobi. Lakini hapa mambo ikafanyika. Wa Machakos pale Mlolongo alijaribu. Hawa wakina mawadhi huku wakaibuka namba 2. Hata Kisumu was number 3. Safari hii namba 1 itakuwa Mount Kenya. Kwa sababu hawa wamenalipwa ushuru wa kilimo. Wanaleta hata mbolea ambayo wanasema ni bei chini, lakini ni mbolea bandia. Wanaweka mchanga ndani. Serikali sampli gani hii? Kwa hivyo mambo haya ushuru, sisi wana Azimio na tunajua kwamba nilimwambia baba Raila tulipokuwa kule Homa Bay, nikwambia sasa wewe bado unataka watu wakupatie, because you need a country support, wacha wewe sasa ende uchukue kikiki. Lakini sisi tutaendelea na kuwakosoa hawa, kwa sababu tabia hii ya kuumiza mwananchi kila kuchao hatutakubali. Na tutakuwa tukauliza wananchi, je, maonaje? Maonaje? Ati maonaje? Hebu nisikie tena mwasemaje? Mko tayari? Mko tayari? Nikisema Azimio, sema tuko tayari. Azimio? Tena sema inawezekana. Azimio? Inawezekana. Kwa hivyo taxation tumesema kama Azimio, no. Wale ambao wameenda kwa mahakama mara ya pili tunaungana nao kabisa, and we want to be enjoined in that suit because it's in the best interest of the Kenyan people. Hatuwezi kusimama na tulale hati usingizi tukiona ni sawa na wananchi wanaumia. Kwa hivyo wale wananchi 108 million, tafadhali wachana naye tu bwana.